الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، نندليه katika kutaja مناقب الرسول صلى الله عليه وسلم، نتaja فضائل الرسول صلى الله عليه وسلم، نتaja virtues of Prophet Muhammad صلى الله عليه وسلم. ربنا katika آية هي يقول مَنْيَزِ مُنْغُ أَمِتَنْغُلِزَ وَكْسِمَ إِنَّ اللَّهَ مَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ. Kwa hivyo nyinyi mimbabi aula kuweka heshima kubwa ya kauli hii, kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu amekitanguliza kwa kusema, kwa kutilia mkazo inna Allah, akawaamrisha malaika wake wa malaikatahu kwa ajili ya kumrehemu na kumpa maghfira na kumtukuza kiumbe chake na kumsalia, yusalluna ala nabii, na akatutaka Mwenyezi Mungu kwa amri iliyokuwa muhimu sana, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi, kama kweli mmeamini nyinyi basi mumsalie na kumsalimia, sallu alayhi wasallimu taslima, na iku na mumsalimie kwa kusalimia kwa nguvu. Na hii wasallimu taslima imetiwa mkazo kwa sababu as-salatu ala nabii hajataja. Ukishasema Allahumma salli ala Muhammad, watu wengi wanaisema, lakini hii kumsalimia ndo naikata. Allahumma salli ala Muhammad, wanasema Allahumma salli wa sallim ala Muhammad, ndo kaipuuza. Mnamsalia tu kwa sababu mwona muhimu, la, na wasallimu pia taslima, kumsalimia kwa nguvu sana, imetiliwa mkazo wasallimu taslima. Huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anatuwekea wazi kwamba hajamjalia kama ni mtoto wa Mungu au ni Mungu akakuna kupaishwa, la, kasema kwa kumwamrisha sasa, qul innama ana basharun mithlukum, katika aya mwisho surati Al-Kahf, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilay, ni tofauti baina bashariyatu rasul sallallahu alayhi wasallam na bashariyatu sa'ir al-khalq, na ubinadamu wa viumbe vyote, kwamba yeye yuha ilaya, binadamu akatengenezwa na kupewa cheo kwa kushushwa wahi. Innama ana basharun mithlukum yuha ilaya, basi tofauti ni kwamba nashushiwa wahi. Na hilo dogo, kwani hilo ndo kubwa yenye kutofautisha Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kila kiumbe, yuha ilaya. Hajakosea yule mshairi aliyosema, amesema Muhammadun bashar walaysa kalbashar, Muhammadun bashar walaysa kalbashar, yeye ni binadamu bashar, lakini si kama binadamu yote tu vile ukamsawazisha. Akasema bal huwa yaqutatun wannasu kalhajar, bal yeye ni yaqut na watu kama mawe tu, baina mawe mawe ya uchwara, mawe ovyo yasiokuwa na thamani, mawe yenye thamani, precious stones, ikiwa mojawapo yakut walmarjan, yakutatun rubis rubi, bal huwa yakutatun wannasu kalhajar. Naam, hadha huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio kwa maana hakuna pahala ukaona Muhammad katajwa peke yake, Muhammadur rasulullah kama tulivyoelezea kabla, wama Muhammadu ila rasul. Naam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa cheo kama vile alivyopewa kazi zaidi, sali sana usiku, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak, ana sali salatano, aqimi salata liluki shamsi ila ghasaqi al-layl wa qur'an al-fajr, inna Qur'an al-fajr kana mashhuda. Hii aya katika surat al-Isra, surat al-Isra bani Israel, kwamba sali sala zako sala tano, lakini wa min al-layli, na katika usiku, fatahajjad bihi nafilatan lak, usali tahajjud, huyo ni nyongeza kwako. Kwa nini? Akamwambia sababu, asa an yabathaka rabbuka maqama mahmuda, ili mola wako
akufufue na kukuweka katika pahala penye kuhimidiwa, kama Mahmud, kama alisema mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, haitakiwi mtu yote isipokuwa mmoja tu wa kupewa cheo hicho, na nategemea hasa ikawa mimi ndio mwenye cheo hicho. Naam, inshallah. Akatuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila akitajwa Mtume Muhammad katika adhan, semeni wabaathu lmaqama almahmud alladhi wa'adta, namfufue na umpe kile cheo ambacho cha peponi ulichomahidi. Huyu ndo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema mola wake, fala wa rabbika la yuminun hatta yuhakimuka fima shajara bainahum. Tizama namna gani Mwenyezi Mungu anavyosema, fala wa rabbika la yuminuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mima qadait wayusallimu taslima. Naam, basi wasiisi by your lord, fala wa rabbika, but no by your lord, na hapa kwa mola wako mlezi, la yuminuna, hawatakuwa wameamini, hata yuhakimuka, mpaka wakufanye wewe ndio mwenye kuwahukumia. Hata yuhakimuka fima shajara bainahum, kwa yale yanayotokezea baina yao. Naam, sio hivyo tu, kwamba wewe ndio mwamuzi wao, ndio hakimu wao, fima shajara bainahum, kwa wale waliogombana. Thumma, kisha baada hapo, la yajidu fi anfusihim haraja, wasija wakaweka ndani ya nafsi zao uzito wowote, unyonge wowote, kama uonevu umepita, mima kadhaita, kutokana na ile hukumu uliopitisha, kutokana na uamuzi wako uliopitisha. Ya Muhammad, wanatakiwa waumini, anapopitisha hukumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi waikubali moja kwa moja kwa moyo mkunjufu. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mima qadaita, wasiisi uzito wote kwa kile unachokihukumu, bali si hivyo tu, wayusallimu taslima, wasalim amri moja kwa moja, kule kusalim kwa hali ya juu kabisa, wayusallimu taslima. Hivi ndivyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam cheo chake kilivyo kwa Mola subhanahu wa ta'ala, wayusallimu taslima. Na ili watu wasitafute na kupinga lolote lile mbele ya kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah amesema waatiu Allah waatiu rasul. Hii ndio cheo walichopewa, na mtiini Allah kwa kila kitu, sende kinyume hata na jambo moja. Waatiu rasul, na mumtiini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kila kitu, wala msende kinyume na hata kitu kimoja. Itaatu lillah wa taatu lirasul. Kapewa pawa yeye ya kutiiwa kwa kile anachokihukumu, anokitoa kama ni sheria. Waatiu Allah wa atiu rasul, lakini alipotaja na wakubwa zenu wanaokuongozeni, hajasema watiu ulil amri minkum, wale watu ambao wenye amri yenu juu yao, kwa kukutazameni na kukuendesheni mkiwa raia wao, hajasema watiu, basi wa ulil amri minkum. Yani hapa inakuja kwamba taatun lillah wa taatun lirasul. Tizama, amri kapewa, amepewa tafwid kwamba wewe hukumu ya Muhammad. Na akasema katika nyingine, waman yuti rasula fakad ataa Allah, waman yuti rasula fakad ataa Allah, anamtii Mtume basi amemtii Allah. Na ilipokuja watiu Allah watiu rasul wa ulil amri minkum, na wale wakubwa zenu wanaokuongozeni
wao pia wanatakiwa wamtii Allah, wamtii Rasuli, ndio maana yake. Na pia ina maana kwamba namwatii viongozi wenu, madhali wao watamtii Allah na mtume wake, basi nanyie mwatii viongozi wenu. Waatiu Allah waatiu rasula wa ulil amri minkum. Na tukija katika kuelezea manakibu Rasul sallallahu alaihi wasallam, yale ambayo Mwenyezi Mungu amempa katika vyeo na fadhila, kama alivyosema yeye, wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe ndio mwenye tabia iliyokuwa adhim ya Muhammad. Mwenyezi Mungu ametaka kila mtu aweke heshima juu yako, asikutangulie, asipaishe sauti, asiseme na kukupinga lako, atii moja kwa moja. Iliposhuka surati Al-Hujurat, hii taa li Rasul sallallahu alaihi wasallam, namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotukuzwa na mtume na mola wake kwa kupewa cheo kwamba hata kila mtu asikae anajisemea semea ovyo, akupiga kelele mbele yako, wala mtu asitangulize lake akatoa fikra zake mbele ya kile anachokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema aya mwanzo katika surati Al-Hujurat, ya ayuha alladhina amanu la tuqaddimu baina yaday llahi wa rasulihi wattaqullah, msitangulize lolote mbele ya kauli ya Mwenyezi Mungu au mbele ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La tuqaddimu baina yaday llahi wa rasulihi, ikiwa msitangulize manake wattaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu. Akasema pia aya pili yake, ya ayuha alladhina amanu la tarfa'u aswatakum fauka sauti nabii, msije mkainua sauti zenu mbele ya sauti ya Mtume sasa, wala msikae mkajibizana kama mnajibizana wenyewe kwa wenyewe. Wala tajharu lahu bilqauli kajahri badhikum badh, najua itatokezea nini, amali zenu zote zitapotea. Wala tajharu lahu bilqauli kajahri badhikum badh an tahbata amalukum wa antum la tashurun, kumbe amali zenu zinaharibika huku kaenda motoni na nini wala hamuhisi. Wacheni kufanya hivyo. Na watu wamefanyiwa mitihani, waliposhuka aya hizi wamekuwa hata kumtazama wanashindwa, wanaminamisha vichwa, hawasemi neno mpaka wapewe amri, semeni inna alladhina yaghudhuna aswatahum inda rasulillah, hakika wale wenye kuto kupaisha sauti zao, wenye kushusha sauti zao mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hao wamepasi mtihani. Inna alladhina yaghudhuna aswatahum inda rasulillah ulaika alladhina imtahana Allah qulubahum litaqwa, hao Mwenyezi Mungu amewafanya mtihani, wamepewa takwa katika nyoyo zao. Lahum maghfiratun wa ajrun adhim, dini watapata hawa na maghfira makubwa na ajiri kubwa sana, ajiri azimu. Kinyume na wale wenye kupigiza kelele tu, wakizungumza na wewe kama watu wa desturi, inna alladhina yunadunaka min warai al-hujurat, wanakuja katika vyumba vya Mtume sala sala, amepumzika jioni, anapiga ya Muhammad toka nje, ya Muhammad, la wallahi sivyo hivyo, mpaka inashuka aya kuwakataza watu aina hiyo. Huyu ndio Mtume sala sala. Natosha kwa leo, bihadha aktafi, wallahu aalam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.